Mumeniambia kuhusu maneno ya ndugu yangu Stephen. Stephen ni ndugu yangu mkubwa na akiwa tayari kufanya kazi na mimi, mimi niko tayari kufanya kazi na yeye. Mnajua niliwaambia wakati nilikuwa hapa, kama mnakumbuka. Niliwaambia Mungu akinijalia nifanye niunde serikali, nitatafuta ndugu yangu Stephen nimshirikishe katika kuendesha hiyo serikali. Si namna hiyo? Na mimi nataka nimjue. Mimi mwenyewe nimemtafuta huyo Stephen, nimeketi chini na yeye, nikamwambia ndio hii serikali tuunde tuende pamoja. Akaniambia kwanza anataka kujaribu ya upinzani. So waje ajaribu kidogo, alafu tutaona mbele. So zina namna hiyo? Waje ajaribu ya upinzani kwanza tuone vile mahali itafika, alafu tunaweza kuongea tena baadaye. So there is no problem. Hata hii ya upinzani ni kazi pia. So there is no problem. Si tulisema kazi ni kazi. So tungangane tu namna hiyo. Na vile nimewaambia, hata hii ya upinzani inatusaidia pia kurekebisha maneno ndio Kenya iweze kwenda mbele.